flowers. Babe, kwani kuna shida? Si shida, ni mtu kidogo tu. Ngoja, ni uju. Uju bro. Deka moja. Deka moja? I hope you trust me. Walai. Wewe, ni nini bana wewe? Tumingilele mlango, tumekuja na bratako kwa bed. Awezi elewa kidogo hadi kama una watch cartoon. Uko sawa? Cheki bro, give us privacy. Kwenda, ni nini? Utaniambia kama hii nyumba mnajipanga peke yako. Wewe pia kwenda, sio zingine kwa nina heshima. Privacy bana. Unajivanya hapa hivi na Zara alikuwa hapa juzi. Unafikiria wewe ndo main? Wewe pia kwenda mama. Like seriously babe. So hivyo babe. So, yani, najigamba brata yako na kumbe kuna madem. Usinishi. Tulia babe, tulia. Tulia nikwambie. Wewe. Tulia nikwambie babe. Wewe. Tulia babe nikwambie. Ndakati mdomo na wembe. Wachana mimi. Sara si yule msichana huko hivi. Sara ni nini? Ni pani ya kwenda wapi? Sasa. Wewe. So, wanadanganya. Yani, najigamba babe nafikia I'm the only one. Kumbe bado Sara ukuja. Kwanza Sara ni nani? Hata usinexplain nyamaza. Kai babe.